Ebuleni, kama unapenda Yesu, sema huyu huyu. Kusema kweli sasa hiyo ni, what are you doing? Karibu Kanairo, karibu Kenya. Kiongozi, nataka uone jamaa fulani hapa anaitwa Mbarambamba. Mpa? Mbarambamba. Unaweza jua huyu jamaa? Huyo ndio ule mtu ambaye anawaambia Wakenya. Sasa Wakenya wanasema huyu hakufanya vizuri. Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jameni? Hebu tuone hii. Hiyo ni takataka. Uzuri alisha apologize. Naomba pole. Kichwa yako inafanya kazi kweli? Oh, si huyu jamaa aliomba msamaha? Ama ni aje Jayden? Hiyo siwezi. Hebu acha niulize huyu kijana sije naitwanga aje. Konko. Hebu waambie hizi vitu zinakuanga nini? Karibu Kenya. Tuna tabia zetu tu. Si ndio? Wakenya wote wako na hii tabia. Tuna madem peng peng. Mamorio mabazeng. Lugha taifa ni sheng. Chief General Commander. My friend, kuna mwenye ameleta challenge. Nini inakusibua? Hebu jaribu tuone. Kai kwa rusio bose yobo ayoko rwana. Wa. Kai kwa rusio bose yobo ayoko rwana. Wa. Yesa kweta sumuzaro bandoji kwebiri. Wa. Yesa kweta.